Tunapozungumza unene kupitiliza, tunazungumzia ni ile hali ya mwili kuwa na kiasi kikubwa cha mafuta ambayo baadaye huwa inaweza kuleta athari za kiafya kwa mwanadamu. Naona kwa Tanzania waliokuwa wengi sasa hivi hatujali hali zetu kiafya kwa sababu kutokana na mila na desturi au tabia tuliokuwa nazo naweza kuita lifestyle ni kwamba sasa hivi watu wanakula, yani wanavyokula ni tofauti na zamani. Kwa hiyo mahitaji yale ya kula unakuta wanakula zaidi. Hii ni kutokana na hali halisi ya maisha, vile vile kutokana na ongezeko la watu katika miji au kukua kwa maendeleo ya miji na ajira kuongezeka, watu wamekuwa wanakula tofauti. Mfano, watu wengi sasa hivi wana tabia ya kula barabarani ambazo tunaita zone junk food. Matokeo yake hivyo vyakula unakuta vinakuwa havina virutubishi vya kutosha. Utafiti ambao ulifanyika mwaka 2008 na WHO ulikuwa unaonyesha kwamba idadi kubwa ya watu wanaoishi mijini ni kwamba wameonyesha kuwa na uzito uliozidi au tunaweza kusema unene uliopitiliza kwa 13%, ambapo wanawake wanaonekana zaidi ndio wameathirika na tatizo hilo kwa 36%. Chanzo cha matatizo haya mara nyingi ni ukuaji wa viwanda, ambayo kasi ya kuongezeka kwa viwanda na maendeleo ya watu kupata ajira. Kwa hiyo watu wamekuwa na kipato kikubwa na kuweza kununua vyakula ambavyo mara nyingi hawaangalii kwamba vinawiana vipi na afya zao. Pia tukija kuangalia na swala jingine la mila na desturi, nayo linaathiri sana kwa sababu kuna makabila ambayo mara nyingi huwa hawafanyi kazi. Kwa hiyo wamejikita zaidi, unakuta wanakula lakini hawajishughulishi mili yao. Kwa hiyo matokeo yake wanaongezeka uzito uliopitiliza. Alafu tunaweza kusema pia kuna ule uzito tuangalie kwa upande mwingine, wale watu wanaozaliwa wanatoka kwenye familia ambazo wanakuwa na uzito ambao wanarithi kutoka kwenye familia zao. Lakini vyote hivyo vinaweza kuwa ni vyanzo vya kuwa na uzito mkubwa.